Na ujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako tayari mtazamaji wangu, maandamano yameanza hapa jijini Nairobi na makabiliano ni makali kati ya wanapolisi na waandamanaji wa vijana wa Generation Z. Haya ni maandamano ambayo yalikuwa nadhaniwa kwamba yatakuwa ni ya amani, lakini maofisa wa usalama tayari wameanza vurugu kwa kutupia waandamanaji tear gas hapa jijini Nairobi. Kundi la vijana wa Generation Z ambao walikuwa wanajipanga kuanza maandamano yao ya amani siku ya leo mtazamaji wangu. Lakini cha kushangaza ni kwamba mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z siku ya leo watakuwa na kibarua kigumu sana kukabiliana na maofisa wa usalama na pia kukabiliana na goons ambao wamebeba rungu. Yani mtazamaji wangu, kuna kundi lingine la Wakenya ambao watakuwa ndani ya maandamano siku ya leo, lakini nia yao itakuwa ni kuvuruga maandamano ya vijana wa Generation Z. Yani watakuwa wanasaidia polisi mtazamaji wangu kukabiliana na hawa vijana wa Generation Z. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa jijini Nairobi mtazamaji wangu, ambapo maofisa wa usalama wameweza kufika kwa wingi na pia waandamanaji wa Generation Z wanaendelea kujitokeza ili waendelee na maandamano ya kupinga serikali ya William Samoei Ruto, wakiwa na nia ya kuandamana hapa jijini Nairobi CBD mpaka kule State House mtazamaji wangu. Siende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha habari za sasa mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sawa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike na comment ndipo hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengine ambao hawajawahi kuona habari za BM Daily Politics.